kwa hiyo naweza ngasema mimi nalala masaa matatu manne, yani kilala sana masaa matano sita, ndio hiyo siku nimelala sana, lakini most of the time nasema natoka studio like saa 11 sometimes saa 12 saa 2 asubuhi na bado narudi studio saa 5 saa 6 so ya mchana. Kwa hiyo utaangalia interval ni muda mchache sana ambao nalala, kwa sababu pia kazi zinakuwa nyingi, wasanii wamekuwa wengi, kila mtu anataka tufanye kazi, kila mtu anataka tufanye hiki tumalize hiki tumalize, kwa unajikuta most of the time una spend studio, sometimes utakuta nikipiga hata beats, nimemaliza kupiga beats inabidi nilale nimchukue mdogo wangu yote ambaye ni producer huko pale anaweza karekodi akaona record, na wasanii wanajua kwa yeah the most of the time nakuwa na lala masaa matatu manne, nikijitahidi sana matano, lakini ndio kazi, so na na enjoy kazi yangu kwa sababu ni sehemu pekee ambayo nakuwa najisikia vizuri nikiwa nafanya kazi. I love music, yeah. That's why hits ni nyingi sana.